Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Wamemroga kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Bao Regist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Wamemroga kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya madada dada wa taifa Mangekimambi bana kufunguka mazito juu ya mama mzazi wa Zuchu. Bibi ya DJ Omar Kopa na mwanae Zuchu wanaoyafanya bwana kwa CEO wa lebo ya Wasafi. Hapa namzungumzia bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana mwanadada Mangekimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mazito kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu na mwanae Zuchu wanashirikiana bana kutumia ushirikina ili kumloga bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu na wala asiangalie mwanamke yeyote yule, kwa sababu bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kifedha, lakini vile vile bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana ana jina. Kwa hiyo tokea mama mzazi wa Zuchu alipomwombea Zuchu pale Wasafi kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wasanii wa pale, kiukweli ameona kwamba endapo kama mama dada Zuchu atajihusisha katika mahusiano na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ watawini game yao ambayo walifikiria kwa muda mrefu sana. Hawa ni maneno ambayo amezungumza mama dada Mangekimambi, na hii ni kutokana na kile ambacho nilipotoa kueleza kwamba bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ amekuwa ni mtu ambaye haoni asikii wala ambiliki chochote kile kwa mama dada Zuchu bana. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza mwanadada Mangekimambi, baadhi ya mashabiki wamefunguka mambo mengi sana kusema kwamba huenda hiki ambacho anazungumza kama vile kinaendana na ukweli, kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na mwanadada Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye kweli amsikilizi hata mama yake mzazi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameongea kwa muda mrefu sana kusema bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala si mtu na mpenzi wake kama vile ambavyo inazungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Lakini DIAMONDPLATNUMZ inaonekana kama vile na prove long kwa mama yake na kuonesha kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mpenzi wake na wala sio mtu na mfanyakazi wake kama vile ambavyo mama mzazi wa Zuchu anazungumza, na mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bibie Bisandra naye pia akiwa anazungumza hivyo kusema kwamba bosi atabaki kuwa bosi na mfanyakazi ataendelea kuwa mfanyakazi. Itakuwa ni fedhea sana endapo kama bosi akatoka na mfanyakazi wake bwana. Kwa hiyo DIAMONDPLATNUMZ inaonekana kama vile asikii chochote ambacho kinaendelea, na hii ni kutokana na hicho ambacho amekizungumza mwanadada Mangekimambi kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu bibie DJ Omar Kopa na mwanae Zuchu wamekuwa watu ambao wanatumia nguvu za kishirikina bana kumchezea bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu ili wao waendelee kuvuna mali bana kutoka kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Ndio maana hata ukifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tunamwona mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajiweka karibu sana familia ya DIAMONDPLATNUMZ, japokuwa yenyewe imekuwa kama vile inamfungia vivyo, kwa sababu hata juzi tuliona kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Zuchu alimposti mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ huku wakiwa pamoja na mtoto wake Esma Platinum wakiwa wanacheza ngoma ya madada Zuchu ambayo ameiachia siku za karibuni inajulikana kwa jina la Zawadi, ambapo ilionekana dhahiri shahiri kwamba hata ngoma hiyo madada Zuchu alimwimbia bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, na ilikuwa ni ngoma rasmi kwa ajili ya siku ya wapenda nao bwana tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, ilikuwa ni Valentine Day bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli hata mashabiki wamefungua kusema kwamba kile ambacho anazungumza Mangekimambi bana kwa mujibu wa hizi nadharia ambazo zinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii huenda ikawa labda ni kweli bwana, kwa sababu DIAMONDPLATNUMZ amekuwa ni mtu ambaye yuko katika saidi ya mwanadada Zuchu kwa kila kitu. Kumbuka kwamba hata juzi hapa siku ya Valentine Day bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ alidhihirishia dunia pamoja na Tanzania na Afrika kwa ujumla kwamba yeye na mwanadada Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na hii ni kutokana na kile ambacho kilionekana kumuonesha bonge moja la surprise, ambapo ilionekana DIAMONDPLATNUMZ aliandaa njia ya maua bana ambayo ilimpeleka mwanadada Zuchu moja kwa moja mpaka chumbani kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, huku akipeana mabusu ambayo kiukweli yalikuwa yamewashangaza watu wengi na kusema kwamba kile ambacho kinaendelea kumtendea kijamii sasa kinaendelea kunoga bwana kwa mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na baby mama yake Zuchu. Kwa hiyo haya yote ukiunganisha unaweza kusema kwamba mwanadada Mangekimambi huenda ikawa labda yuko sahihi bana kwa hiki ambacho anazungumza kusema kwamba mwanamama mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa amekuwa ni mtu ambaye wanashirikiana na mwanae ili kutumia ndumba, lengo na nia kumpumbaza bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ asione mwanamke yote mwingine zaidi ya mwanadada Zuchu. Japokuwa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea kumtendea kijamii kwa mama mzazi wa Zuchu mwenyewe kuwa kama vile aoneshi ushirikiano hivi kwenye penzi la mwanae na DIAMONDPLATNUMZ, kila anapojua anasema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na DIAMONDPLATNUMZ ni mtu na bosi wake, kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kama vile anazunguka tu mbuyu, ukweli halisi anaufahamu yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa mwanadada Mangekimambi anaendelea kupigilia msumari kusema kwamba ukweli halisi anaufahamu mama mzazi wa Zuchu na nani hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana
sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii juu iko ambacho kinaendelea. Yes bwana, wewe pia fundi wangu ambao media unaisha kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtindo wa kijamii kwa mwanadada Mangekimambi kuzungumza kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa wanashirikiana na mwanae Amini Zuchu kumloga bwana mkubwa Diamondplatnumz. Drop ya comment hapo chini tutapata next video. I hope you enjoy mwanzo hapo tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapo ambao media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi bana kwa kubonyeza neno la andiko subscribe kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapo ambao media kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bao Media. Back in us for more update. Ciao.